Waliona tunacheza na maridhiano, wakaona wacheza na akili yetu. Kenge isiyosikia itasikia kwa maandamano. Wapo waliokuwa wanasema siasa ituhusu, imewahusu kwenye kilo ya sukari. Walisema siasa ituhusu na ni vinyozi, wameiona imewahusu kwenye mgao wa umeme. Walisema siasa iwahusu, imewahusu kwenye kikokotoo. Hayupo aliyobaki salama. Kuna muswada umepitishwa juzi, huu ambao tunapiga kelele, haijibu matatizo ya ugawaji wa majimbo, haijibu matatizo ya uandikishaji mbovu wa wapiga kura, hayajibu matatizo ya kuengua wagombea wa vyama vya upinzani, na wanaoenguliwa ni wapinzani tu. Miswada hii haijibu matatizo ya utaratibu wetu wa kampeni, hayajibu matatizo ya siku ya uchaguzi. Miswada hii haijibu matatizo ya mfumo wetu wa kimahakama na namna yake ya kutatua migogoro ya kiuchaguzi. Sheria hizi hazijibu tatizo lolote lolote la tume. Tusimame wote kwa dakika moja kumuombea Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele na pumziko la amani. Huyu alikuja kwetu baada ya kuonewa na mifumo kandamizi ya uchaguzi ndani ya chama chake, akaamua kuitafuta haki hiyo ndani ya Chadema. Na wanachadema mahali kokote mliko, tutambue mchango wake kwenye chama chetu, mchango wake kwenye taifa letu. Tukimalizana manduli tukamsitiri Mheshimiwa Lowassa, hatuendi kwa wake zetu. Tunaitafuta wapi? Mbeya. Jumanne tarehe 20 tuko Mbeya, sawa sawa. Tukitoka Mbeya haturudi kwa wake zetu, tunakwenda Arusha. Tunaelewana jamani? Tukimaliza Arusha tarehe 10 na 27 mwezi wa pili, tunakaa tena, tunapanga mkakati mpya wa maandamano mapya kwa staili mpya.